Mambo vipi? Habari ya mapambano. Karibu sana sana sana, tukamilishe moduli yetu ya pili katika safari tuliyoianza. Karibu sana katika moduli yetu ya pili katika safari ambayo tumeianza. Ni somo ambalo nataka tujadili. Hii project tunabahatisha au inaonyesha nini? Kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba kuna wakati inabidi ifike uweze kujua una uhakika kiasi gani, yani kuna kiwango kiasi gani ambacho, yani kuna kiwango kiasi gani cha uhalisia juu ya hicho ambacho natumainia kwamba kuna siku unaweza ukafanya kikawa kitu kikubwa. So katika programu hii tukumbuke kwamba inasema jinsi ya kutajirika kupitia mradi wa kuku na bustani, safari inayoanzia nyumbani, safari ambayo inaanzia nyumbani. Sasa somo hili, kumbuka katika moduli ya pili inasema, je, wewe unafaa kuwa mfugaji wa kuku kibiashara? Wewe unafaa kuwa mfugaji wa kuku kibiashara? Hilo ndio moduli yetu inalenga hivyo. Kwa inatuonesha kwamba ni kwa namna gani tunatakiwa kutafakari kwamba je, tunafaa kuwa sehemu ya hii project katika muktadha au katika mtazamo wa kibiashara. Sasa katika somo hili la tatu au sehemu ya tatu inatuonesha kwamba somo linasema big picture, picha kubwa. Picha kubwa, kwa nini uingie kwenye mradi wa kuku na bustani? Somo letu linasema kwa nini uingie katika mradi wa kuku na bustani, lakini big picture. Pointi yangu ya msingi ni hapa, big picture, picha kubwa. Kwa nini uingie katika mradi wa kuku na bustani kibiashara? Sasa tunataka kuangalia big picture, yani picha kubwa. Picha kubwa, kwa nini? Hii ni pati 3, sehemu ya tatu. Kwa nini uingie katika mradi huu kibiashara? Kwa nini uingie katika mradi huu kibiashara? Hicho ndio kitu ambacho tunataka kukiangalia. Okay, wacha nianze kwa msemo huu. Kuna bwana mmoja anaitwa Marcus Cicero. Marcus Cicero, huyu ni mwanafalsafa na mwanasiasa wa Roma ya kale. Huyu bwana unajua wanafalsafa ni watu ambao wamekaa chini, wanafikiri na wanakuja na ideas au mawazo ambayo yanaweza kaisaidia jamii. Sasa yeye amewahi kusema kitu kimoja ambacho natamani tuanze nacho wakati tunaendelea na discussion yetu. Anasema, if you have a garden and a library, if you have a garden, ngoja niandike hapa, if you have a garden and library, you have everything you need. Huyu anaitwa Marcus Cicero wa Italia huko, Rome, Italy. If you have a garden and a library, ukiwa na bustani na maktaba. Manake bustani inatuzalishia mboga, manake bustani inatuzalishia chakula. Library manake inatujenga kwenye ufahamu. Sasa anasema ukiwa na bustani na ukiwa na maktaba, una kila kitu unachokihitaji kwenye maisha. Una kila kitu unachokihitaji kwenye maisha. Manake nini? Manake ni kwamba kwa muktadha tulionao wa wazo la kuku na wazo la bustani na sisi tunaingia kwenye huu msemo. Sasa alichokuwa anamaanisha nini kitu kikubwa? Alichokuwa anamaanisha ni kwamba ukiwa na garden, ukiwa na bustani,
Manake una chakula, hicho ni kitu cha kwanza, lakini pia una uhai, kitu cha pili. Cha tatu, una uhuru wa msingi. Una uhuru wa msingi. Sasa manake nini? Ukiwa na bustani una uhakika wa maisha, lakini haikamiliki. Ukiwa na library, manake maarifa. Kwa mfano sasa hivi hapo unafuatilia hichi kipindi, manake unatafuta maarifa, lakini unatakiwa kuwa na library, unatakiwa kuwa na maktaba, unaweka vitabu. Mara kadhaa nimekuwa nikishare kwenye mtandao, nikinunua vitabu na share. Manake unatakiwa kuwa na maktaba ambayo unasoma, una vitabu. Manake nini? Ukiwa na library utakuwa na akili nzuri, utakuwa na uwezo wa kufanya maamuzi sahihi, unaweza kuwa na maendeleo. Imagine sasa, anasema ina maana ukiwa na hivi vitu viwili, utajilisha, utajiongoza, lakini pia hutategemea sana mfumo wa nje. Leo hii kwa mfano mambo yanakuwa magumu kwa sababu wewe mwenyewe huwezi kufanya maamuzi. Huwezi kufanya maamuzi kwa sababu uwezo wa ufahamu wako hujaboreshwa kiasi ambacho unaweza ukapata direction mwenyewe. Hiyo inajengwa, inaanza kuwekezwa kama ukiwa na library. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, hatuwezi kuwa viongozi kama tusipokuwa wasomaji. Hatuwezi kuwa leaders kama tusipoanza kuwekeza kwenye kusoma. Wanasema a leader today, a leader tomorrow. Mtu anayesoma leo ni kiongozi wa kesho, kwa sababu mwisho wa siku kiongozi ni nani? Kiongozi ni mtu aliye master eneo fulani, na sifa kubwa ya kiongozi ni attraction. Sifa kubwa ya kiongozi ni attraction. Manake uwezo wa vitu ulivyo navyo, uwezo wa kuja na majibu, uwezo wa kuja na suluhisho, unavuta watu wengi kuvutiwa na wewe, kwa sababu mwisho wa siku suluhisho ni kwa ajili ya matatizo ya watu wengine. Sasa manake anasema if you have a garden and a library, you have everything you need. I say rafiki yangu, kama umenielewa nione makopakopa hapo. Kama umenielewa na tuko pamoja kwenye hii safari, weka makopakopa hapo nione. Pointi ya msingi ni nini? Ukija sasa kwenye jicho la leo tunalozungumzia kuhusiana na big picture, tuzungumza kuhusiana na picha kubwa ya hichi kitu ambacho leo tunakizungumzia. Manake nini? Bustani inakupa chakula salama, inakupa afya. Kuku wanakupa protini, wanakupa kipato. Maarifa au mfumo wa kujifunza, mfumo endelevu wa kuhakikisha kwamba unaendelea kuwa updated, unaendelea kuwa mtu ambaye unatafuta taarifa, unatafuta uchoki. Moja kati ya kitu ambacho mimi nilimwambia Mungu, nilisema naomba uniongezee speed ya kujifunza, kwa sababu nanunua vitabu kila siku. Juzi nilikuwa nafanya evaluation, nilinunua vitabu kuanzia mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 3, na kuna vitabu vingi nimenunua juzi tena, sikuwa nimeviongeza. Nimenunua vitabu 37, sio kati ya 37 mpaka 39. Manake ni kati ya vitabu 41 mpaka 42 mpaka sasa hivi, toka mwezi wa 8. Sijakamilisha mwaka hapo, toka mwezi wa 8. Sasa pointi ya msingi ni nini? Pointi ya msingi ni kwamba tusipo dedicate kwenye kujifunza, mambo ni magumu. Mambo ni magumu. Haya, sasa manake nini? Ina maana kwamba ukiwa na bustani, ukiwa na kuku, ukiwa na maarifa, una kila kitu ambacho unakihitaji. Leo tunaangalia somo ambalo linasema picha kubwa, kwa nini uingie katika mradi wa kuku na bustani. Kuna kitu ambacho watu wengi bado hawajakielewa, na fikiri kama tusipokielewa hiki itasumbua. Huu sio mradi wa kawaida. Hii ni biashara ya chakula. Na biashara ya chakula huwa haifi. Biashara ya chakula huwa haina msimu. Sasa nataka somo hili utoke na picha ambayo, yani ukikaa mwenyewe, umekaa mwenyewe, unaanza kutafakari kitu kikubwa katika mfumo ambao hii sio project ndogo, ni big project. Ni project kubwa kiasi ambacho unatakiwa ukae chini, ukiwa unaiwaza, ukiwa unachola. Usichole vikopokopo ambao unaviona hapo nyuma ya nyumba, au kuku 3 4 sijui. Angalia picha kubwa kwamba upo kwenye business ambayo haifi. Upo kwenye biashara ambayo haifi.
Yaani dunia itapinduka, lakini mambo yatabadilika, lakini watu hawataacha kula. Si kama nielewa? Yaani biashara ambayo haitakaa ife. Hapa ndio siri ilipofichwa. Yaani mchezo wote umefichwa kwenye hili eneo. Siku zote unatakiwa kuwa na picha kubwa ya kitu unachofanya. Picha kubwa ya kitu unachofanya. Ili kitu kikubwa kizaliwe ndani yako, lazima uwe na huo ufahamu kwamba hicho kitu unachofanya ni kikubwa kiasi gani. Hiyo ndio pointi ya msingi. Usipokuwa na picha kubwa ya kitu ambacho unafanya, my friend, tutaachana hapa, hakuna kitabadilika. Utasikia watu wanazungumzia ukapata 500,000 kwa mwezi, unashangaa. Unaweza kupata 1,000,000 kwa mwezi, unashangaa mpaka unasema yani vipi? Maswali yanakuwa mengi kwa sababu hauna big picture. Na big picture unatakiwa ukae chini mwenyewe utafakari, useme okay, kumbe nipo kwenye business, nipo kwenye biashara ambayo haifi, biashara ambayo kumbe biashara zote zitasizi, lakini sio biashara ya chakula. Sio biashara ya chakula. Hiyo ndio point ambayo nataka uweze kuelewa. Nataka uweze kuelewa kwamba upo kwenye biashara ambayo ni kubwa kupindukia. Sasa basi, mambo ya msingi ambayo nataka uweze kuelewa. Kwa nini tunasema hii biashara ni kubwa? Namba 1, mradi wa kuku na bustani ni mgodi usioisha. Hapa naomba nizungumzie kwanza mradi wa kuku. Mradi wa kuku, namba 1, kwa nini ni biashara kubwa? Mradi wa kuku ni mgodi usioisha. Mgodi usioisha. Leo dunia inapambana. Ukiangalia vita inaendelea Kongo leo ni ishu ya dhahabu. Ukiangalia nchi ambazo zina uranium sijui ni nini, ni changamoto kwa kweli. Lakini kuna mgodi uliojificha. Kuna dhahabu iliyojificha, inaitwa kuku. Manake nini? Watu wanatafuta madini, lakini kuna mgodi uko wazi kabisa unaitwa kuku. Of course, unaweza kuongezea na bustani. Tofauti ni hii. Dhahabu inaweza kuisha. Mafuta yanaweza kukauka. Lakini chakula akitakaa kisiwe na soko. Hiyo ndio pointi ya msingi. Chakula akitakaa kisiwe na soko. Chakula kitaendelea kuwa na soko, kitaendelea. Hata kama kila nyumba itafuga kuku. Hata kama kila mtu atalima bustani, lakini bado biashara itaendelea. Hiyo ndio pointi ya msingi. Sasa angalia, kuna kitu cha msingi. Unajua, hata nikipayuka kiasi gani, hata nikiongea kiasi gani, hapa kuna mtu atachukua somo likishaisha, wakati somo linaendelea anavutiwa, ana passion, anasema yani ndio mimi kabisa. Akishaondoka hakuna hatua, hakuna chochote cha maana anachukua, anaendelea tena. Wako wengi sana. Sasa pointi ya msingi ni hapa. Watu wataendelea kuwa wateja. Wateja wataendelea kuwa wengi. Kwa sababu gani? Watu wengi wana sababu. Sina muda wa kuzalisha. Mimi bana niko busy. Haya, hao ni wateja. Kuna watu hawana ujuzi. Ngoja nikwambie siri. Yaani hebu jipongeze. Jipongeze. Kitendo cha kuswitch muda wako na kuanza kuruhusu akili yako iingize kitu, umefanya jambo kubwa ambalo watu wengi hawawezi. Hebu jipe maua, jiwekee maua, jipongeze mwenyewe. Yaani tayari unaingia kwenye kempu ya washindi. Rafiki yangu, watu hawataki, hawako tayari kutoa spare muda wao kujifunza. Na nilichogundua huku duniani, kitu kilicho rahisi kuliko vyote ni kutoa pesa. Kutoa muda. Hebu jiwekee maua rafiki yangu, hata Mungu anakuona. Hata aone kwamba amefanya kitu cha maana. Kwa sababu watu wako tayari kutoa pesa, hawako tayari kutoa muda. Hautafanikiwa kwa kutoa pesa. Utafanikiwa kwa kuanza kuruhusu muda wako uingize kitu kinachoitwa ujuzi. Tofauti na hapo ni ngumu. Kwa hiyo wateja wataendelea kuwepo. Lakini kwa nini wataendelea kuwepo? Wataendelea kuwepo kwa sababu watu hawako tayari kutoa muda kuwekeza vitu kwenye akili. Mimi kuna vitu vinashangaza sana. Leo mtu ana uwezo wa kuzalisha kitu. Kuna vitu vingine huwa anashangaa. Kuna mtu anajua kabisa
nikikaa chini nikajifunza kitu fulani nitaanza kuwa mzalishaji. Anapuuza. Rafiki yangu, wateja wataendelea kuwepo. Kitu kingine ambacho ni challenge ambacho kitapelekea wewe soko lako liendelee kuwepo, watu hawana mwendelezo. Akifanya atafanikiwa, anaanza anaishia njiani, wako hivi. Hawa ni wateja, hawa ni watu ambao hilo ndio soko lako. Upo kwenye biashara ambayo haitakoma, biashara ambayo itaendelea, biashara ambayo hamna ujanja, itaendelea tu. Hiyo namba moja. Namba mbili, uhalisia wa kitu kinachoitwa demand. Namba mbili, uhalisia wa demand. Demand maana yake ni mahitaji, uhalisia wa mahitaji, yaani mahitaji ya soko. Hebu fikiria maisha halisi leo, angalia tu maisha ya kila siku tulionayo leo. Kwa mfano, mgeni anaweza kuaga, umepata mgeni pale nyumbani kwako, nataka nirudi tu, nimeshakaa hapa kwa muda, nimewasalimia nini. Akisikia kuku anachinjwa leo, ghafla ratiba inabadilika, naweza nikaenda hata kesho kutwa tu. Hii inaonyesha kwamba kuku ni kitu adimu. Inaonyesha kuku ni kitu adimu. Namba, ukiangalia pia leo ukienda kwenye sherehe inaweza kuwa na kila kitu. Kuna ng'ombe, kuna mbuzi, amechinjwa ng'ombe wa milioni 5, yamepambwa mapambo ya kupambwa. Kitendo cha kuku wa shilingi 5,000 6,000 kukosekana, stori na hama kutoka bibi harusi, kutoka ng'ombe inahamia kwenye kuku. Yaani imekuwaje tumekosa kuku? Leo ukienda kwenye chips, ukipewa chips plain unasema hii chips vipi, imekosa tayai au kuku? Yaani kitu fulani adimu ambako naweza nikakwambia sijui unieleweje. Leo ukienda kwenye masikukuu yakitokea, jinsi watu wanavyofanya iwalo na liwe, kuku hapatikane. Hiyo inaitwa mahitaji, uhalisia wa mahitaji halisi. Ina maana upo kwenye kitu ambacho ni kikubwa kiasi hicho. Namba 3, hasa manake nini? Kama hata sijakupeleka namba 3, ukiona haya mambo unayokueleza yanatokea, hayapo kwa bahati, ndio uhalisia wa soko. Tunaita ni uhalisia wa soko, ni tabia ya soko. Yaani kwa sababu mwisho wa siku ni hivi, ukitaka kufanikiwa lazima ujue tabia ya soko la aina ya kitu ambacho unazalisha. Sasa tabia ya soko ndio hiyo. Watu wana behave vipi? Watu wanalichukuliaje? Watu wanaona ni kitu gani kiasi hicho? Na mwisho wa siku ndio hivyo. Sasa swali la kujiuliza ni hivi, kwa nini watu hawapigi kelele kwenye mambo ya samaki? Kwa nini mtu aseme kuku? Yaani sherehe ina ng'ombe, ina kila. Kwa nini wazungumzie kwamba kuku amekosekana, wasizungumzie samaki? Manake nini? Jibu rahisi na lenye nguvu ni kwamba kuku ameshakuwa sehemu ya utamaduni. Ukiona umekuja na bidhaa, ukiona umekuja na product ambayo inatikisa utamaduni, yaani ile bidhaa imeingia kwenye lifestyle, kwenye mtindo wa maisha ya mwanadamu, umeshamaliza. Manake tayari kuku amekuwa tu sio chakula, amekuwa ni mtindo wa maisha tayari. Kwa sababu ingekuwa ni chakula peke yake, watu wangetafuta alternative, wangetafuta kitu kingine ambacho wangeweza kula. Lakini kuku ameshaingia kwenye kitu kinaitwa lifestyle, mtindo wa maisha. Yaani mtu anaumia, anaona kabisa kwamba watoto watanionaje leo sijachinja kuku. Yaani sikukuu yote kuku. Rafiki yangu, tupo kwenye kitu kikubwa kiasi hicho. Maana yake kibiashara tumesharahisishiwa. Yaani kwenye biashara tumesharahisishiwa. Kuna research moja tulikuwa nafanya, nafikiri tulifanya 2020, kuhusiana na soko la kuku. Unaenda sokoni, watu wanahitaji kuku, wanasema kuku tumekosa. Wakienda kwa mfugaji, analalamika kwamba amekosa soko. Sasa soko liko hivi, kwenye soko halisi watu hawana bidhaa. Ukienda kwa mfugaji, ameshindwa soko. Kuku hawafeli sokoni, kuku wanafeli kwa mfugaji mjinga, mfugaji ambaye hajui mikakati ya soko, ndio kuku wanafeli kwake. Lakini ukienda kwenye soko halisi linahitaji bidhaa hiyo. Namba 3, upo kwenye bidhaa adimu sana.
lakini kujitambua ndio shida. Upo kwenye bidhaa adimu, unajitambua? Unajitambua? Hiyo ndio pointi ya msingi. Tupo kwenye bidhaa adimu kiasi hicho, tunajitambua? Tunajitambua kwamba tupo kwenye mgodi? Hapa ndio watu wengi wanakosea. Watu wanaingia kwenye mradi wa kuku kama ka project, kama ka mradi ka nyumbani. Unasikia mtu anasema bwana wewe, sasa umeshindwa hata kuanzisha tu kuku. Rafiki yangu, yaani umeshindwa hata kuanzisha ka mradi ka kuku? Angalia siku hizi kuna nyumba inajengwa, alafu kuna vibanda banda, mabati ambayo yamebaki. Mtu anasema nimeamua kuweka ka kibanda ka kuku hapa. Hilo ndio kosa. Kitendo cha kuchukulia kuku kama ka project ka ziada, tatizo ndio linapoanzia. Sasa angalia kinachokuja kutokea. Watu wanaingia kwenye mradi wa kuku kama mradi wa nyumbani, wakati katika uhalisia ni kwamba bidhaa yenye mahitaji makubwa kuliko supply. Yaani bidhaa ya kuku ina mahitaji makubwa kuliko nini? Kuliko wazalishaji. Alafu wewe unaingia kama side hustle. Unaingia kama kusema bwana wewe, nimeona wanaume wanasema nimeona mama hapo awe na kitu cha kufungulia na kufungia. Alafu na wewe ni mama na unasema bwana wewe, hebu fulani kuku ameingia. Yaani wewe huendi kwenye banda, unasema fulani kuku ameingia. Hilo ndio kosa. Yaani kanafanyika kama ka project fulani ka ziada. Ka project fulani ka ziada. Hilo ndio tatizo linapoanzia. Hilo ndio tatizo linapoanzia. Happy naona unasema undako kichwa cha leo. Kichwa cha leo kinasema big picture. Tunajadili kuhusu big picture. Kwa nini uingie katika mradi wa kuku na bustani kibiashara? Hiyo ndio title ya leo. Big picture. Nataka tuone picha katika ujumla, kwa sababu tusije kwa naongea kitu ambacho watu wengi hata hawajakiona katika namna ambayo tunaiona. Kwa sababu userious na umakini wa kufuatilia unategemea na picha uliyoiona. Kama picha uliyoiona haiko serious, haiko strong, hamna kitu cha maana. Huwezi kuwekeza kwenye kitu ambacho ukijui. Haiwezekani. Kwa hiyo unafanyaje, unasemaje ni mradi mdogo wakati ni bidhaa ambayo mahitaji ni makubwa kuliko uzalishaji? Tatizo sio soko. Tatizo ni nini? Angalia. Namba moja, tatizo ni nini? Watu hawazalishi kwa kiwango. Watu hawazalishi kwa kiwango. Kiwango. Hiyo ndio tatizo. Tatizo sio soko. Tatizo ni kwamba watu hawazalishi kwa kiwango. Ndio maana mtu yupo kwenye bidhaa adimu lakini hajawekeza umakini na kuona kwamba hichi ni kitu kikubwa. Kitu kingine, watu hawazalishi kwa ubora. Watu hawazalishi kwa ubora. Kitu kingine, watu hawazalishi kwa mwendelezo. Kama nilivyosema, nakumbuka kuna mwaka 2021, ilikuwa 2020, kuna soko fulani tulikuwa tumelipata la nyama. Walikuwa wananunua kuku kwa kilo, afu wao wanasindika nyama. Sasa moja kati ya challenge ambayo tulikutana nayo na yule mtu wa market, alitaka sisi tumuhakikishie kwamba tutakuwa na uwezo gani wa kuitatua hiyo changamoto. Anasema hivi, unakuta mtu ameanza kuzalisha kuku, labda kuku 500 au 1000, na wale bwana wanapokuwa wanaweka order, wanakuwa wanaweka order kulingana na wageni ambao watawapata. Kwa wanakadiria kwamba hao wafugaji wana uwezo kutuzalishia, kwa hiyo tukiweka order kwao tutakuwa na uhakika. Sasa tatizo ambalo alikuwa analipata ilikuwa hivi. Unashangaa mtu siku za mwanzo anauza, mara ya kwanza ameuza, mara ya pili, mara tatu. Siku anapigiwa simu, anasema bwana mimi ni mjamzito, nimeacha ule mradi. Asa ile mtu wa market alikuwa anatuambia hivi, ili tatizo hao watu wako serious kweli? Sasa wewe ni mjamzito, maisha lazima yaendelee. Sasa manake nini? Manake ni kwamba project inakuwa ieleweki, kwa sababu mtu amechukua kama ka side hustle. Mtu anazalisha kuku 200, kuku 300, kuku 400, lakini hakuna mkakati wa kufanya ile biashara iwe serious. Tatizo ni kubwa mno. Tatizo ni kubwa mno. Leo kwa mfano, umeanzisha biashara, umeinvite majirani zako, wameanza kuungisha mboga na nini. Baada ya muda anakuja hakuna mboga. Kwenye mentality yao, kwenye akili zao wanasema huyu mtu hayuko serious.
Sasa kitendo cha kuona ile sio project serious, uwekezaji pia unakuwa sio serious. Sasa hiyo ndio sababu ambayo inapelekea bei zinapanda, wateja wanahangaika na nafasi ya pesa iko wazi. Ukishaona biashara ambayo mteja anahangaika, manake pesa iko nje. Yaani pesa iko nje. Sasa nataka uniambie, weka kwenye comment hapo, upo tayari wewe kufanya serious? Hebu andika niko serious. Sema niko serious mwalimu. Uko tayari kufanya serious? Watu wanahangaika na pesa zao, wanafikiri wapi wapeleke pesa. Wanafikiria sasa tupeleke, tuende wapi? Tuende. Ukisikia mtu anasema nikanunue wapi sasa? Nikanunue wapi sasa? Manake ni kwamba pesa zipo wazi, lakini watu wanashindwa kukupeleka. Ndio kitu ambacho kinatokea. Sasa hiyo ni namba 3. Namba 4, kwa nini kitu gani ambacho nataka tuzungumzie? Sasa kama tumeangalia hayo mambo matatu ambayo watu wengi yani picha inatakiwa kuwa nayo. Sasa swali la msingi, kwa nini mradi hujabadilisha maisha ya watu wengi? Kwa nini mradi wa kuku unaonekana haujabadilisha maisha ya watu wengi licha ya kuyazungumzia mambo yote ninayozungumzia? Sasa hapa ndipo wewe unatakiwa kubadilika. Haya, safi sana, nasikia mko serious. Haya, wewe unasema niko serious, happy uko serious. Haya, huyu Manyai anasema yuko serious. Safi sana. Okay, hapa ndi kwenye ukweli mchungu ambako watu wengi hawapendi kuusikia. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sio kila mtu anafaa kuwa mfugaji wa kuku wa kibiashara. Sio kila mtu anafaa kuwa mfugaji wa kuku kibiashara. Sababu ni nini? Wengi wanaingia bila mfumo. Kwa nini tunazungumzia mambo yote haya lakini yet watu hawafanikiwi? Pointi ya msingi ambayo nataka nikwambie, na wengi watasema inakuwaje, sio kila mtu anafaa kuwa mfugaji wa kibiashara. Sio kila mtu anafaa kuwa mfugaji wa kibiashara. Yaani huo ndio ukweli. Kwa nini? Mtu anaingia bila mfumo, unategemea utapata nini? Ndio wale kuambiwa leo ni mjamzito, nimesafiri, nimeenda kuzika sijui nini. Sasa manake kama hauna mfumo, wewe hiyo biashara haiwezi kuwa biashara ambayo inaweza kuleta vitu vya maana. Kitu kingine, wanafanya kama majaribio. Ndio maana hawafiki mafanikio. Mtu anafanya kama jaribio, afanye kama biashara. Amua kuwa serious. Weka vitu vyako kimkakati. Rafiki yangu, mbona nimeshasema mara nyingi, hatufanikiwi kwa sababu tunafanya biashara ina fulani. Tunafanikiwa kwa sababu tumeamua kuwa serious kwenye kitu kilichoko mkononi mwetu. Lolote mkono wako upatalo kulitenda, lifanye kwa nguvu zako. Dedication ya kwamba nimeamua kuingia kwenye project ya kuku, nimeamua kuingia kwenye project ya bustani, serious kama business. Watu watakuja kujifunza kwako kwamba kumbe kitu ni kikubwa kiasi hiki. Kitu chochote ambacho leo unakiona kikubwa, kuna watu waliamua kuwa serious kwenye kile kitu. Walisimama, walikuwa mafounder, wakatengeneza njia mpaka watu wengine baadaye wakasema aisi hapa pana pesa, hapa pana maisha. Kwa nini usiwe wewe? Kwa nini wewe usiwe sehemu ya waasisi kwamba hichi kitu nimesimama nacho kidete mpaka kimesimama kiasi hiki? Mimi nimejisemea kwenye maisha yangu, huyu kuku ambaye leo anadharaulika, mimi nitasimama mpaka kuna siku dunia itasema ina maana kuku ni serious kiasi hiki. Leo ndio kwanza tuko siku ya pili. Kuna mambo mengi nitakuonesha, utashangaa. Yaani kuna mambo mengi huko tutakwenda, nitakuonesha mpaka utasema ahazi. Hii imekuaje hii? Nachotaka niseme ni kitu gani? Watu wanafanya kwa majaribio. Watu hawafanyi kama biashara. Amua kuwa serious. Pangilia mambo yako, ufanye hichi kitu kieleweke. Kitu kingine, kwa nini basi watu hawabadilishi maisha? Na sisi tumeshakuelezea, nimekuonesha kwamba hii ni project kubwa. Kitu kingine, wanakata tamaa haraka. Watu wanafanya hii project, wanakata tamaa haraka. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Kwa nini kwanza watu wanakata tamaa? Watu wanakata tamaa kwa sababu hawana majibu ya changamoto zao. Kuku wanakula sana, hajui afanyaje. Wanakufa sana, hajui afanyaje. Soko linasumbua, hajui anafanyaje. Sababu ya yote hayo ilianzia, aliingiaje kwenye mradi wa kuku? Amesikia kuku analipa, akaingia. Haya, kwa mfano kuna mtu ameingia hili somo ndio la kwanza kusikiliza. Anatoka hapa anasema lazima nikafuge.
Sisi tumekwambia tuna program ambayo itakusaidia wewe leo kwanza hatua kwa hatua support kuhakikisha unafanya mradi unaoeleweka. Asa mtu anakurupuka, hataki kupata program, hataki kupata mwongozo, anajua kile kitu kitakaa sawa. Lazima ukate tamaa. Lazima ukate tamaa. Kwa sababu gani? Huwezi ukavumilia hasara. Huwezi ukavumilia hasara kamwe kwenye maisha. Mtu yote ambaye amekata tamaa manake ni kwamba hajaona mwanga mbele. Amekutana na changamoto, amekosa majibu. Kwa sababu amekosa majibu, ameacha. Wengi wanakata tamaa. Point ya msingi ni hapa. Hatufanikiwi kwa sababu tunakimbia changamoto. Tunafanikiwa kwa sababu tunakabili changamoto. Sasa ukiona vitu haviendi ni kwa sababu hujakabiliana na changamoto. Umekimbia changamoto. Sasa umekimbia changamoto kwa sababu gani? Hauna msaada. Hauna msaada. Sasa ngoja nikwambie siri moja. Wengi hawafanikiwi kwenye hii project kwa sababu wanakata tamaa haraka. Wanakata tamaa haraka. Sasa wewe jiulize. Wewe jiulize. Kama kuna watu wanafanikiwa, kwa nini sio wewe? Mimi nijifunza kitu kimoja kwenye maisha. Katika kila project ambayo unaiona duniani, wanaoshindaga ni 3% mpaka 10. 97% mpaka 90 wao wanashindwa. Sasa ngoja nikuulize swali. Wewe unataka kushinda, unataka kushindwa? Wewe unataka kushinda, unataka kushindwa? Kama unataka kushinda, focus na watu wanaoshinda. Kuna statement moja ya kisaikolojia inasema, whatever you focus on, it grows. Whatever you focus on, it grows. Chochote utakachokiwekeza, utakachokinuia, kitakuwa. Kwa mfano, wewe sasa hivi unataka kushinda. Unatafuta stories za watu walioshindwa. 90% mpaka 97. Anayefuata kushindwa ni wewe. Hiyo ndio point ya msingi. Anayefuata kushindwa ni wewe. Unatakiwa ufocus na unachotaka kitokee. Focus on what you want it to happen. Focus na kitu unachotaka kitokee. Unataka kufanikiwa, tafuta watu waliofanikiwa. Tafuta 3% mpaka 10%. Watu waliofanikiwa. Unatafuta watu walioshindwa na kusaidia nini? Tafuta watu wanaozungumzia possibilities. Tafuta watu wanaozungumzia uwezekano wa vitu kuweza kutokea. Achana na watu walioshindwa. Wengi wameshindwa. Wengi wameshindwa. Hapa pengine naongea na nyinyi. Lakini huenda anayemtafuta hapa ni mtu mmoja, watu wawili. Hicho ndio kitu ninachokiamini mimi. Sio kila mtu. Kuna wengine atahamasika. Kuna wengine atasema anaongea mambo gani haya? Kuna wengine atasema ameingia ametoka. Ameingia ametoka. Bado wanaendelea. Hawa jamaa wanaendelea. Na kumbuka kuna mtu mmoja siku moja alisema, wewe jamaa, au unafundisha haya mambo? Yaani manake huyu anakuja na kubipa, anachokonoa, anachungulia, anaondoka. Anachungulia, anaondoka. Mafanikio hataki anachungulia. Mafanikio yanataka dedication. Umeamua kuwa serious, become serious. Siku zote mafanikio yanataka mtu ambaye yuko serious. Funga mkanda, amua kuwa sehemu ya watu wachache ambao wanatengeneza vitu viweze kutokea. Unaenda kulima au unaenda kufanya? Unaenda sio kufanya. Hakuna biashara utakuwa exceptional. Utakuwa mtu ambaye yaani wewe ni kila mtu anakuona wewe ni nuru, anakuona kwamba utaingia goigoi. No, amua kuwa serious. Kama kuna watu wanafanikiwa, kwa nini nisiwe mimi? Kama kuna watu ambao wanatengeneza vitu vinatokea, kwa nini nisiwe mimi? Kwa nini nisiwe mimi? Hayo ndio maswali ya mtu ambaye ni champion, mwenye big picture, anataka kujiuliza. Kitu kingine cha mwisho kabisa, kwa nini watu wengi hawafanikiwi na yetu huu mradi ni mkubwa? Hawachukulii kama mgodi. Wanachukulia kama kitu cha pembeni. Hapo ndio shida inapoanzia. Hapo ndio shida inapoanzia. Sisi kwenye project ya Kukuchumi tuna slogan inasema, Kukuchumi, badili ufugaji kuwa kazi. Badili ufugaji kuwa kazi. Ufugaji ni ajira. Badili mradi kuwa kazi. Kwamba ni kitu serious. Sasa wengi wanachukulia kama side hustle. Wanachukulia kama ni kitu fulani fulani. Unategemea watu wafanikiwe? Sio rahisi. Hawezi kufanikiwa. Matokeo yake ni nini? Watu wanakuwa busy lakini hawapati pesa. Kwa sababu kuwa busy sio sawa na kuzalisha. Watu wanakuwa busy, anahangaika, amesweti lakini hakuna matokeo. Hakuna matokeo kwa sababu gani? Hajapangilia project yake katika mfumo ambao utaleta matokeo. Hizo ndio sababu nimekupatia. Sasa wewe ondoka huko. Amua kusema kuanzia sasa naondoka. Kuanzia sasa naenda kuwa mtu wa tofauti. Sitaki kuwa mtu tena ambaye nilikuwa nawaza katika namna ambayo nilikuwa nawaza. Hii ni project kubwa na ni project ambayo inahitaji watu ambao wako serious. Sasa ukweli unaopaswa kukumbuka leo, rafiki yangu, jambo la msingi, tupo
kwenye moja ya fursa kubwa katika kizazi hiki. Tupo katika project ambayo ni kubwa sana, lakini fursa hii ina tabia moja ambayo ni hatari. Unataka nikwambie ina tabia gani? Nione maua yenu kama unataka niwaambie ina tabia gani. Licha ya kwamba tupo kwenye project kubwa, lakini hii opportunity ina tabia moja hatari sana. Asa niambie ni hapo. Nione maua. Nataka niwaambie. Nataka niwaambie. Sasa kitu gani nataka kuzungumzia? Kitu gani nataka kuzungumzia? Nione maua. Nataka niwaambie hatari yake ni nini? Safi, naona maua. Safi sana, safi sana. Naona maua, naona maua. Naona maua. Sasa iko hivi. Hii ndio hatari yenyewe. Hii ndio hatari yenyewe. Fursa hii ina tabia moja hatari. Inawapa pesa wale wanaochukulia kwa uzito. Huu mradi unawapa pesa wale wanaochukulia kwa uzito. Hii ndio hatari ya hii project. Andika hapo. Andika kabisa. Huu mradi hatari yake unawapa pesa wale wanaochukulia kwa uzito. Unawapa pesa wale wanaochukulia kwa uzito. Unawapa pesa wale ambao wanachukulia kwa uzito. Lakini huu mradi unawaumiza wale wanaochukulia kawaida. Lakini unawaumiza wale wanaouchukulia kawaida. Ndio maana tulisema kwenye ile somo la tabia. Tulisema kwenye ile somo la tabia 4 ambazo zinapelekea watu wasipate mafanikio: wajinga, wazembe, wavivu, wabinafsi. Huu mradi haujawahi kuacha salama hata siku moja. Swali la muhimu nataka ujiulize kwa uaminifu kabisa. Swali la muhimu nataka ujiulize kwa uaminifu kabisa. Je, niko tayari kuona huu mradi kama biashara? Jiulize hayo maswali. Yaani mwenyewe tukaa tulia afu jiulize. Niko tayari kuona huu mradi kama biashara, si kama mradi wa pembeni? Hilo ni swala la kwanza. Swala la pili, jiulize. Je, niko tayari kujifunza na kufuata mfumo? Niko tayari kujifunza na kufuata mfumo? Hilo ni swala la pili, jiulize. Swala la tatu, je, niko tayari kuwa mmoja wa wachache wanaozalisha kwa uhakika? Kwa sababu hawatakuwa wengi. Hawezi kuwa wengi. Hawezi kuwa wengi. Lakini sasa jiulize swali. Je, niko tayari kuwa mmoja wa wachache wanaozalisha kwa uhakika? Jiulize hilo swali. Jiulize hilo swali. Jiulize kabisa hayo maswali. Okay, licha ya kuwa mradi huu unaanza nyumbani, huu sio mchezo ndugu zangu. Ni mfumo wa uhakika wa pesa. Ni bidhaa ambayo dunia haiwezi kuacha kuitumia. Licha ya kwamba unaanzia nyumbani. Unajua tukisema kwamba jinsi ya kutajika kupitia mradi wa kuku na bustani, safari inaanzia nyumbani. Safari imeanzia nyumbani. Sasa tukisema safari inaanzia nyumbani, haimaanishi kitu ni kidogo. Safari ni hatua. Sasa hatua ile uliyoianza, leo ndo tunaangalia picha yake kubwa jinsi ilivyo. Sasa kama utaamua kuingia kwa umakini, inaweza kubadilisha maisha yako.
Kama utaamua kuingia serious kwa makini, hii project inaweza kubadilisha maisha yako. Kama utaingia kienyeji, itakuchosha na itakuacha pale pale. Itakuchosha hiyo project na itakuacha kwenye mateso na hakuna cha maana kitatokea. Sasa tuangalie nani anafaa na nani hafai. Kumbuka somo letu linasema moduli nzima ambayo tunaimalizia sasa hivi. Je, wewe unafaa kuwa mfugaji wa kibiashara? Wewe unafaa kuwa mfugaji wa kibiashara? Lakini kitu kingine, kama unafaa, unatakiwa kuwa na sifa gani? Kama haufai, unatakiwa kuwa na sifa gani? Hebu tuangalie. Ukweli ambao wengi hawapendi kusikia, kama nilivyosema toka mwanzo, kwamba sio kila mtu anafaa kuingia kwenye mradi wa kuku wa kibiashara. Sasa ni biashara nzuri, sawa, lakini inataka mtu ambaye ni sahihi. Ikipata mtu ambaye sio sahihi, inageuka kwa mateso. Sasa watu gani wanafaa kwenye huu mradi? Jikague kwa haraka. Namba moja, mtu anayejua ni biashara na sio jaribio. Nani anafaa? Ni yule mtu anayejua kwamba this is a business. Anajua kwamba hii ni biashara na sio jaribio. Sasa kama ni wewe, inakufaa. Huyu mtu hafugi kwa mazoea, anafuga kibiashara. Lakini pia anafikiri soko kabla ya kuku. Yaani anajua mteja wake ni nani. Anajua kabisa nazalisha hii bidhaa kwa sababu mteja wangu ni huyu. Kwenye biashara tunasema hivi, biashara siku zote ni soko. Soko ni tatizo. Tatizo linahitaji suluhisho. Sasa kuku ni suluhisho. Anaelewa kabisa suluhisho hili ni la tatizo la fulani, ni la tatizo la fulani. Kieleza vizuri biashara ilivyo simple. Biashara ni suluhisho la tatizo la fulani. Ukiambiwa nini maana ya biashara, usikomplicate. Achana na mambo ya matafsiri ya huko vyuo uliosoma. Achana nayo. Unamwambia hivi mtu, biashara ni suluhisho la tatizo la fulani. Soko manake ni nani au wapi? Unachagua wewe, unataka kudili na soko la nani au la wapi? Unasema biashara manake nini? Ni suluhisho la tatizo la nani ambaye ni soko, au la wapi ambaye ni soko. Simple. Wala complicate mambo. Sasa mtu anayefikiri kufuga kibiashara anajua mteja wake ni nani. Manake nini? Huyu anajenga mfumo wa biashara, sio banda tu. Biashara sio banda. Sisi kwenye mtandao kila siku nataka banda kama hilo. Ukimwambia mtu tuna program unasikia, mimi sijaomba mambo ya program, anataka banda. Si ukopi kwenye mtandao ukatengeneze. Aliyekwambia utafanikiwa kwa sababu una banda bora. Unafanikiwa kwa sababu unaelewa unachofanya. Kitu cha pili, mtu ambaye atafaa kwenye mradi ni mtu mwenye nidhamu na muendelezo. Mtu mwenye nidhamu na muendelezo. Kuku hawasubiri mudi. Si yule unajisikia vizuri, si leo si nimegombana na mtu. Wanakula kila siku, wanahitaji maji kila siku na wanahitaji uangalizi kila siku. Hawahitaji mudi. Ukikosa muendelezo, wao wanakufundisha kwa hasara. Hiyo ndio point ya msingi. Ukikosa muendelezo, wanakufundisha kwa hasara. Sasa wewe kabisa kwamba kama unataka kufanya kibiashara, unataka kufanya serious, lazima uwe ni mtu mwenye nidhamu na muendelezo. Namba 3, mtu aliye tayari kujifunza na kubadilika. Watu wako tayari kusikiliza, hawako tayari kubadilika. Kujifunza manake ni kusikiliza na kubadilika. Watu wako tayari kusikiliza, hawataka kubadilika. Yaani mtu anajua kabisa amepata hasara kwa sababu ni mjinga. Aise kweli. Jamani. Aise. Si ndio badilike sasa? Bwana unajua nini? Sikiliza, kama unataka kuingia kwenye watu ambao wanaenda cause waves, ni mtu aliye tayari kujifunza na kubadilika. Hii biashara ina siri nyingi. Hakuna siri moja ya kufanikiwa. Inatakiwa ujue jinsi ya kupata mbegu bora. Inatakiwa ujue jinsi ya banda inatakiwa liwaje. Ukikosea banda utaua kuku mwaka mzima. Haya,
unatakiwa kujua mbegu bora. Ukikosea mbegu umeua msingi, yani umeharibu msingi. Unatakiwa kujua udhibiti wa magonjwa sio swala la kutibu kuku. Sisi kwenye WhatsApp karibia kila siku tunapata kuku, huyu amepinda shingo, huyu sio anaangalia juu, huyu anazunguka, huyu anafanya hivi. Tuna tabia moja, tukishatumia tu kwenye WhatsApp nasikia oho, ameshakipata huyo, ameshakipata. Sasa unakuta kuku wana kideri. Kideri sasa aliko mimi kina dawa. Manake tatizo lilianzia toka mwanzo. Watu wanapenda shortcut my friend. Niambie nitafanikiwaje? Niambie nitapataje pesa chap chap. No. Tutaangalia huko baadaye. Kuku hawamfai nani? Nitakwambia tu kweli rafiki yangu, kwa sababu siwezi nikasema nimetoa siku zangu 5 kukutia moyo kitu ambacho kitakwenda kuingiza kwenye majanga. No. Nitakwambia ukweli. Ukifanya hivi utapata. Usipofanya subiria majanga au achana nayo. Acha hiyo biashara watu wengine wafanye. Wewe achana nayo biashara. Kuna siri za watu kufanikiwa. Na sio moja. Hakuna shortcut kwenye mafanikio. Kuna price ya kulipa ili ufanikiwe. Namba 4, mtu mwenye njaa ya kubadilisha maisha yake. Hii project itamfaa. Kama umechoka maisha magumu. Sikiliza nakwambia kitu. Kwenye maisha kuko hivi, kuna kile kitu ambacho umeumbiwa kufanya. Siri imefichwa hapa. Hautapata kile kitu mpaka uwe na nidhamu na kufanya kitu kilichokuja mbele yako. Zamani mimi nilikuwa nafikiria hivi, hii kazi hainifai, ngoja nisubirie ya kwangu. Sijui hii sijasomea, sijui kilikwenda. Wewe, mimi nimesoma mechanical engineering. Wapi na wapi kuku na bustani? Wapi na wapi? Unajua, sijui nikipata ya kwangu ndio nitakuwa serious. Ukiwa serious kwenye kazi iliyo mkononi mwako ndio utapata ya kwako. Kama nafikiri hiyo sio ya kwako. Chochote kinachokuja kwenye mkono wako ndio kinakuamulia kwamba wewe uko serious kupata cha kwako au hata cha kwako ukitaki. Ndio maana leo watu wana mavieti yanaoza kwenye matranka mpaka yanaliwa na panya. Kwa sababu gani? Wamesomea vitu, hawako tayari kuchukua hatua kwenye kitu kinachoonekana mbele yao. Hiyo ndio point ya msingi. Watu wenye njaa ya kubadilisha maisha yao. Formula ya kubadilisha maisha ni kushika kilicho mkononi mwako kwa bidii. Mpaka unanisikiliza hapa, hii ndio project ya kufanya. Ndio project ya kuanzia safari. Kwa sababu usingeweza kunisikiliza. Hata usiniambia nimezuga tu, nimeona sina muda wa kufanya, nikaamua kuingia mtandaoni nikakuona. Sawa? Lakini kama unanisikiliza dakika 20, dakika 25, unaendelea kunisikiliza. Kwa sababu mtu ambaye sio wa hichi kitu hawezi kunisikiliza mimi dakika 15. Never. Ataacha. Kwa sababu nitaongea vitu ambavyo jamani Mungu wangu. Ngoja kwanza. Mimi sitaki kusikia hayo mambo. Yananipatia stress. Utapata stress kweli. Wewe ni mtu sahihi wa kufanya hii project. Chukua hatua. Hayo masuala yako sijui kuna kazi yangu nitafanya, utakutana nao mbele kwa mbele. Ukiwa na discipline kwenye kazi iliyo mkononi mwako, simple sana kupata kazi yako. Very simple. By the way, mimi sijaitwa kwenye kuku. Wala mimi sijaitwa kwenye bustani. Na nakumbuka tena kuna kipindi nilimwambia mwalimu, Mungu. Nilimwambia hivi, sasa Mungu, mbona unani-stretch sana kwenye hii biashara ya bustani na mambo ya kuku? Wakati mimi najua kabisa ukunitia kwenye hili jambo. Umeniambia rise my people from failure and build the foundation of generation. Mungu aliniambia kitu kimoja, nataka uwe mentor, sitaki uwe motivational. Na kupitisha huku kwa sababu ndio utakwenda kuwasaidia watu wangu kuinuka kwenye kushindwa. Mheshimiwa, mimi kazi sio ya kwangu. Hii kazi mwenzenu nimepewa ili niwaoneshe kwamba inawezekana. Kazi yangu mimi namfundisha mtu yoyote kufanya kitu asimame na asonge mbele. Hiyo ndo kazi yangu. Leo nimeona kitu kwenye mtandao, mtu mmoja amesema, wewe jamaa, umeshakuwa motivational speaker, umeacha mambo bustani na kuku. Nikasema unachekesha kweli. Kwa hiyo kama mimi na ujuzi wa kitu, nisiwaambie watu kwa sababu mimi nafanya kuku na bustani. Yaani niache naona watu wanapotea. Mimi nishinda kuambia kwa sababu niko kwenye kuku na bustani. Yaani niache kuambia nyinyi mtafanikiwa. Tulikuwa discuss kuhusu mambo ya pesa. Niache kusema kwamba pesa ina taratibu hii na hii. Eti kisa mimi nafundisha mambo. Kwa kila saa niseme mboga za majani, unajua mboga za majani ili tupate nini sasa? Mboga ziwe biashara. Nitashinda kuzungumzia pesa. Kuku wawe biashara. Nitashinda kuzungumzia pesa. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Chochote ulichokishika kwenye mkono wako ndio cha kwako sasa hiyo. Hayo mambo ya kwamba sijui nikipata cha kwangu
cha kwako kitapatikana kwa kuwa serious kwenye kitu ambacho kiko mkononi mwako. Simple and clear. Haya, Hepe anasema naomba urudie pointi ya 2 na 3, sijaelewa vizuri. Iandike hapo ni pointi gani? Okay. Mtu mwenye njaa ya kubadilisha maisha, hii project inamfaa. Hapo ndipo nguvu halisi inapotokea. Mtu aliyechoka maisha ya kawaida, anahitaji matokeo, sio visingizio. Unahitaji matokeo, sio visingizio. Fanya unachotakiwa kufanya upate matokeo. Naomba nizurudie hizi pointi kwa haraka ili Hepe anasema kuna ambaye hajaielewa aweze kuipata. Nimesema namba 1, kumbuka tunaangalia nani anafaa kufanya mradi wa kuku. Namba 1, mtu anayejua hii ni biashara sio jaribio. Anayejua hii ni biashara na sio jaribio. Yaani sio wale watu wa kusema na bipu. Hiyo ndio pointi yangu ya msingi. Namba 2, mtu mwenye nidhamu na muendelezo. Hauna nidhamu na muendelezo, waachie wengine wa biashara. Katafute kazi ya kufanya nyingine. Namba 3, mtu aliye tayari kujifunza na kubadilika. Kuna vitu vingi unatakiwa ujifunze na ubadilike. Sio tu kusikiliza. Sikiliza, chukua hatua. Na mwisho kabisa ambao ni ya 4, mtu mwenye njaa ya kubadilisha maisha. Nafikiri ndio point ya msingi ambayo nimemalizana nayo. Haya. Nani mradi huu haumfai? Hapa sasa ndio patamu. Sikiliza, kama una sifa zifuatazo, huu mradi uache. Kama una sifa zifuatazo, huu mradi uache. Rafiki yangu, ulishakutana na mtu mtandaoni ambaye anakuambia ukweli, yaani akubembelezi hivi? Si unaweza ukaza, Mungu wangu, huyu naye vipi ananijua mimi? Sikiliza, inawezekana mradi sio wakati wako sasa hivi, ukaufanya miaka 10 ijayo, 20 ijayo, au usifanye kabisa. Kama una sifa zifuatazo, achana hii biashara. Kuku watakula pesa zako na hawatakuacha salama. Namba 1, mtu anayetafuta pesa rahisi. Mtu anayetafuta pesa rahisi. Kama unafikiri nitaweka kuku leo na kesho nitapata pesa, alafu umenyosha miguu sebleni, tuachie kazi ndugu yangu. Tuachie kazi. Katafute kazi nyingine ya kufanya. Hii ni biashara. Hii sio bahati nasibu. Kuna tofauti ya biashara na bahati nasibu. Bahati nasibu unacheza, alafu nenda kuangalia TV ukiwa na hope kwamba nitapata. Biashara inahitaji serious commitment, yaani umakini wa uwajibikaji. Kama unafikiri kabisa kwamba hautakuwa mwajibikaji, tuachie biashara yetu. Weka labda kitu kingine cha kufanya. Kwa sababu mwisho wa siku utakuja utasema waliniambia inalipa. Waliniambia inalipa. Alafu ukija unaweka kuku vifaranga, unaenda kucheza bao. Unaweka vifaranga, unaenda kwenye umbea. Unakuja, nakumbuka kuna mwanafunzi wangu mmoja mwaka 2018 alikuwa amekuja darasani. Sasa baada ya muda, ilikuwa ndio madarasa yale unaanza, yani wanafunzi wapi wanakuja na nini, sasa unakuta wanapiga story. Sasa katika kupita pita nikasikia anasimulia wenzake, anasema I say biashara kuku na changamoto sana. Nikamwambia okay. Okay, unaposema na changamoto unamaanisha nini? Akasema hivi, mimi bwana nikachukua vifaranga 200. Nikaweka kwenye chumba. Sasa akawa ameweka mlango wa bati. Yaani bati ameliegesha hivi. Sio upepo uka nani? Ukapuliza. Mbu akaingia akabonyeza vyote. Hebu angalia hiyo scenario. Anaelezea changamoto ambayo chanzo chake ni uzembe. Wewe unaikaje bati kama mlango? Afu bati limeegeshwaje? Upepo ukapuliza likaanguka. Akaanza kuambia wenzake kwamba huu mradi una changamoto sana. Sikiliza, ukitaka kufanikiwa usitafute changamoto. Usiwe mtu kusikiza changamoto kwa watu. Wajinga ni wengi kuliko watu wenye akili. Watu wanaothubutu kufanya vitu ni wengi, ni wachache kuliko wapuuziaji. Tafuta watu ambao watakupa mwanga. Niliwafundisha, nikaambia tafuta role model, tafuta mentor,
tafuta coach na mteja basi. Usihangaike na watu, hangaika na watu hao wanne. Cha kwanza tafuta mentor. Walimu mwenyewe punguza. Ngoja nikwambie ukweli mchungu. Walimu punguza. Walimu wengi hawana matokeo. Naomba nirudie. Hii ni shortcut ya mafanikio. Ukitaka kuzunguka kafanya unachojua mwenyewe. Lakini ukitaka shortcut, tafuta watu wanne basi. Of course ni gari kuwapata, sio rahisi. Naomba nikutie moyo. Walimu kuwapata ni simple. Wapo wengi tu. Hao watu ambao nakutajia wanne ni adimu kuwapata, lakini tafuta. Kwa sababu gani nimekwambia hivi? Huu mradi haumfai mtu ambaye anafikiri nini? Anatafuta pesa rahisi. Hakunaga kitu cha thamani rahisi. Mentangu mmoja anasema there is no anything of value that is free. Kuna statement moja inasema there is no prize without price. Hakunaga tuzo isiyokuwa na gharama. Ukiona mtu amepata tuzo, ina cost nyuma yake. Sasa nisikilize vizuri. Usitafute watu wengi. Tafuta watu wachache, lakini kuwapata pia sio rahisi. Kuwapata sio rahisi. Vitu ambavyo kuna walimu wanaitwa walimu ambao wanafundisha wanamlipa 50,000, 20,000 ni vya bure tu. Unaweza kupata bure kabisa. Hakuna kitu cha thamani cha bure, never. Sikiliza. Tafuta watu wanne. Wa kwanza ni mentor. Uadimu wa mentor kwa nini? Kwa nini huyu mtu ni gari? Ni gari kwa sababu anajua njia unayotakiwa kupita kwa sababu alishapita. Imagine ni leo unaingia kwenye mradi wa kuku, unaanza kutesti kuku wa kufuga. Alafu sisi wenzio tulishafanya research ya kuku aina 9. Yaani unapoenda kuangukia pua na paona kabisa kwamba hamna kitu hapa. Huyu ataishia pale, huyu ataishia pale. Kwa nini? Unajua mentor ni gari kumpata kwa sababu anaelewa anachofanya. Atakupa skills. Kitu gari duniani sio knowledge, ni skills. Naomba nirudie vizuri. Kitu gari duniani sio knowledge, ni skills. Knowledge na skills tofauti yake nini? Ni knowledge inakupa mwanga. Skills inakupa njia. Knowledge ni vitu viwili. Ni what and why. Knowledge manake ni maarifa. Maarifa manake ni kitu gani na kwa nini. Kitu gani, kwa nini. Ndio dhana ya maarifa. Skills ni how to do. How to go. Skills manake ni jinsi ya kuenda, jinsi ya kufanya. Asangalia, unaweza kuwa na mwanga na kitu, alafu huwezi kwenda kufanya. Ndio maana mentors wanatoa kitu kinaitwa skills. Teachers wanatoa kitu kinachoitwa knowledge au tunaita theory. Hiyo ndio tofauti. Wanatoa knowledge au tunaita theories. Wanaitwa nadharia. Mentor anakupa kitu kinaitwa skills. Skills manake how to go. Nakumbuka niliwahi kutana na jamaa mmoja. Hii jamaa mmoja amesoma zake huko we. Asa akapanga kuja kufanya project ya kuku. Ilikuwa hivi. Nimegundua watu mtaani wanafeli kwa sababu hawana maarifa. Nikamwambia nipe mkakati. Sasa nimegundua kuku wa kienyeji. Yaani sasa hii story kwa sababu jamaa alichana proposal. Shua kwa maneno mawili tu ambayo nilimwambia. Amesoma vizuri kabisa. Sasa akasema unajua kuku wa kienyeji ukiwafungia ndani ukawapatia chakula vizuri, watataga vizuri, utapata pesa. Sasa wale watu wanawaacha wanaenda wanazurura. Kaambia okay, sawa. Kwa hiyo ndio mpango? Ndio. Kaambia safi. Twende kazi. Unataka kufuga kuku wangapi? Akaniambia 100. Kaambia safi. Ni wapi haya mahesabu niliyompigia? Hii mpaka mnipe ruhusa kwa sababu sijaiandaa. Na nikiwapigia hapa manake nitawachelewesha muda wa kulala. Mniambie ni wapi haya mahesabu niliyompigia? Ni kuonesha tofauti kati ya mentor na teacher. Nione maua. Kwanza mcomment hapo, mwambie mwalimu tuambie
tuambie, andika tu neno tuambie. Nikiona watu watano ndawapigia mahesabu. Nishapata mtu mmoja Blessing. Safi sana Blessing. Blessing unaonekana uko very serious. Maana na kuona unapia mara nyingi kwenye haya masomo. Hongera sana na Mungu akusaidie. Ubarikiwe kama jina lako. Okay, sikiliza. Wacha mimi niendelee. Wakifika watano nitawaambia. Niwaambia tofauti kati ya teacher na mentor. Aha, ngoja nimalizie watu wangu watatu waliobakia, alafu nione kama mtakuwa tayari niwapigie mahesabu. Mentor anakupa skills. Kitu gani duniani sio maarifa. Nenda ka Google utapata maarifa. Nenda ChatGPT. Si mnasikia sasa kuna ChatGPT? Nenda utapata maarifa. Au utapata skills never. Sikiliza. Wa pili anaitwa coach. Coach upekee wake unakuwa wapi? Coach yuko hivi. Coach ni mtu ambaye yuko trained. Sasa ukipata mentor coach umewini. Japo pia na yenyewe ni ngumu. Ngumu mno. Kwa sababu mara nyingi mentors wanatengeneza coaches. Kwa sababu mentor ni gari. Kwa mara nyingi mentors wanatengeneza coaches. Sasa coach aliyetengenezwa na mentor, huyu coach anakuwa mzuri sana kuliko coach aliyetengenezwa na teacher. Hiyo ndio tofauti nyingine tena. Ukipata mentor coach umewini. Yaani mtu ambaye ni mentor afu ni coach pia. Yaani mentor anaweza kucoach, lakini coach hawezi kuwa mentor. Naomba nirudie. Mentor anaweza kuwa coach. Coach hawezi kuwa mentor. Kwa sababu kazi ya coach ni moja tu, kukusaidia kuwa na discipline, kukusaidia kuwa na nidhamu. Kwa coach ana strategia za kufanya wewe uchukue hatua. Yeye anajifunza zaidi psychology. Kwamba okay, umesema ulikuwa hivi, sikiliza. Kesho fanya hiki na hiki na hiki. Anakupa psychology ya mafanikio kwa sababu ya kukusaidia uchukue hatua. Yaani coach yeye kazi yake ni moja tu, kukusaidia uchukue hatua basi. Mentor anakupa skills na anaweza kukusaidia kukucoach, lakini sasa ugari wake, yani kwa sababu ni watu gari, ni ngumu sana kumpata mentor ambaye ni coach. Kwa experience yangu wengi nimeona hawa coach kabisa, kwa sababu yani ni ngumu sana kuwapata. Wengi sana. Ukipata lakini mentor ambaye ni coach, sidhani kama utadumu naye kwa muda mrefu, kwa sababu ni watu ambao bei yake ni gari. Haya, huyu ni coach. Role model ni free. Kwa sababu role model hauna mahusiano naye. Role model sio lazima una mahusiano. Hawa ni free. Unaweza kumpata popote. Manake ni nini? Unaona anachofanya, unakuwa inspired. Kwa sababu kazi ya role model ni kukuinspire kwamba aisee nimefurahia. Huyu bwana kama amefikia kukua elfu kumi. Kwa mfano juzi si jana nimeshare story ya Oswald. Mwanafunzi wetu ambaye anaenda Uganda kutafuta mbegu ya broiler. Yule anaweza kuwa role model wako. Wewe umemuona au hujamuona ukasema kama kuna bwana anazalisha mpaka anatafuta mbegu nje ya nchi, na mimi siku moja nitafika. Huyo nani? Role model. Wa mwisho ni mteja. Kumpata mteja ambaye ni sahihi ni gari pia. Hapa mimi nabwabwaja naongea. Anayetafuta hapa ni mmoja au wawili, hata sio wote. Yule ambaye ndio tutaconnect. Yaani yule ambaye sikiliza. Yaani nataka tufanye kitu kitokee. Niambie nifanye nini? Ni wachache sana. Wachache mno. Sasa ukipata customer ambaye ndio yeye, ambaye ameconnect na kitu ambacho ni cha kwako, mnaenda kufanya kitu kinaitwa miracles. Na marafiki wangu mmoja mtu akazoea. Nakumbuka siku ya kwanza tumeongea, aliniambia na kwenda kuwa tajiri kupitia mlali wa mboga. Wakati tunaongea nikasema sometimes unajua unaongea na watu wengi na kila mtu anakufanyaje? Anasema bwana nitakuwa. Hasa kwa sababu unaongea na watu wengi, huwa tuchukulie uzito unapoongea. Tunakuja kuchukulia uzito utakapoanza program na kutekeleza. Sio tu kuanza program. Kuna wengi wameanza program, lakini what is the result? Umechukua program na umeanza serious kutekeleza. Unajua yale maneno yake yana reflect. Ameenda akafanya vitu vya ajabu. Nafikiri story yake mnaijua nyinyi ambayo mmetufuatia WhatsApp na mmepitia. Story ya Kazoya. Kuteza shilingi 30,000. Kuna kipindi tuliongea alikuwa anateza 70,000 kwa siku kupitia mboga. Kila siku anakuja na idea kulingana na yale mawazo ambayo tumempatia. Anafanya vizuri mno. Anafanya vizuri sana. Sasa nachozungumzia ni kitu gani? Hawa watu wanne kuwapata. Sio bei rahisi. Sio rahisi. Nisizungumzie tu bei, kwa sababu bei unaweza kuwa na pesa usiwapate.
Yaani ukiwapata mshukuru Mungu, na kila siku maombi yako yawe, naomba Mungu nisaidie, naomba unisaidie nikutane na watu sahihi. Mheshimiwa, maisha yako yamefichwa kwa watu sahihi. Maisha yamefichwa. Watu ndio wenye pesa zako, watu ndio wenye hatima yako, watu ndio wenye maisha yako, watu ndio wamebeba unachokitaka kwenye maisha. Mwambie Mungu, naomba nikutane na watu sahihi. Hayo ndio maombi ya kuomba kila siku. Acha kuomba pesa, acha kuomba hela, omba vitu vitakavyosababisha wewe uwe mtu wa tofauti. Hapo utafanikiwa. Haya, mmesema niwaambie. Safi. Nimekuwa wengi kweli. Tupe mentor. Safi. Okay. Kumbe na mimi ni mentor wa watu. Haya bwana, sikiliza sasa. Huyu bwana aniambia, sikiliza, nataka nianze na kukumia. Sawa? Kasema fresh. Sasa hawa kuku nimegundua wakifungiwa watazalisha sana. Kaambia haya safi. Nikamwambia, sikiliza, mimi sitaki story nyingi. Mimi mwenzio ni bingwa wa mtaa, wewe mwenzangu ni bingwa wa darasani. Sasa mimi nachoelewa ni kitu kimoja. Biashara maana yake nini? Biashara ni mahesabu. Sasa nataka tupige mahesabu. Tukikubaliana hapa biashara ni mahesabu, tutaenda. Tusipokubaliana kwa biashara ni story, hatutaenda. Nikamwambia, sikiliza, hao kuku naosema ni wa kienyeji wewe, ambao utawafungia wako 100. Haya, wana vipindi 4. Cha kwanza ni kutaga, cha pili ni kuatamia, cha tatu ni kulea, cha 4 ni kupumzika. Sasa rafiki yangu, hivi ndio vipindi vyao. Na upekee wa hii data, kuna data ambayo niliwahi kusoma kwenye hivi vitabu vya research zao, inasema kwamba kuku hawa wanataga mayai 36 mpaka 60 kwa mwaka. Sasa hii nikataka niifiche kwanza. Sikutaka nitumie data za kitaalamu. Unajua sometime hizi data hizi unaziacha kwanza. Haya, nikamwambia hivi, sikiliza, tupige hesabu wote. Umewahi kufuga kuku? Akasema yeah, of course. Nimeshaona bibi anafuga, lakini ni kitu ambacho nimediscover, nimeona naweza kukifanya vizuri. Akasema sawa. Mara nyingi kuku ambaye ana huyu wa kienyeji akitaga mayai mengi ni mayai mangapi? Of course aliniambia 18, 19. Mimi nimewahi kufuga kuku alitaga mayai 22. Yaani alitaga mayai mengi ili aende kwenye kuatamia. Sasa nikamuuliza swali. Tunataka tafute law of average, sheria ya wastani. Yule kuku ambaye amezuba, yani hajataga, ameachana kabisa na mambo ya kutaga, ametaga mayai mangapi? Akaniambia 5, 6, 8. Nikamwambia haya, tufanye labda 8. Kwa wastani kuku wa kienyeji akizubaa sana anaweza kataga mayai 8. Akitaga mayai mengi ni mayai 22. Asa sheria ya wastani maana yake nini? Jumlisha, ganya kwa idadi. Hesabu ya saa 3 hiyo. Ukijumlisha ukiganya kwa 2, hapo inakuwa 30. Ukiganya kwa 2 ni 15. Haya, tuashumu kwamba huyu kuku kabla hajaenda kuatamia ametaga mayai 15. Anatamia siku ngapi? Akaniambia 21. Analea siku ngapi? Akaniambia mpaka miezi 3, siku 90. Nikamwambia tusimuonee, tumfanyie siku 60. Safi. Kupumzika muda gani? Anaweza kupumzika hata wiki 3. Anaanza tena kurudi kufanyaje? Wiki 3 maana yake ni siku 21. Sasa angalia game. Ukipiga hesabu hivi vipindi 4 ambavyo anatumia mpaka, ina maana ili arudi kutaga, tuangalie anatumia muda gani. Hapa kuna 60. Ina maana hapa tuchukue 30, tuchukue hii 60 tugawanye. Maana hapa patakuwa 30. Ukichukua hii 30 ukatoa 18, yani ujumlishe 9 hapa, ujumlishe 9 hapa. Ile 18 kwenye 30 itakuwa 12. Ile 12 njoo jumlisha hapa kwenye 15. Hapa kuna siku 27, kuna siku 30 kwenye kutag, kwenye kuatamia, kwenye kulia kuna siku 30, kwenye maana yake ni average ya wastani wa mwezi mmoja kwenye kila tukio. Ina maana kama anatumia mwezi mmoja kwenye kila tukio, ana miezi 4 ili arudi kwenye kutaga tena. Ina maana kwa mwaka ambao ni miezi 12, ganya kwa 4, maana yake ni kwamba atataga mara 3 kwa mwaka. Swali, ametaga mara 3 kwa mwaka.
anakuja kurudi ili atage mayai mengine ni mayai 45. Maana yake ni 15 mara 3. Ametaga mayai 45 mwaka mzima. Ukija kwenye data ya kitaalamu inasema ana uwezo kutaga mayai 36 mpaka 60 kwa mwaka. Maana yake nini? Maana yake ni hivi, ukijumlisha wastani ni 96 gawanya kwa 2 ni 48. Wao maana yake mahesabu yao ni kutaga mayai 48 wastani. Maana yake ana uwezo kutaga mayai 12 mpaka mayai 15. Yes, mayai 12 mpaka mayai 15. Baki 15 mara 4 ndio 60. 12 mara 4 ndio 36. Si kama mnaelewa ninachokiongea? Hebu nione moto moto kama mnanielewa hapo. Aha. Sasa angalia ukichukua hii data yao sasa ambao wao wamesema ni 45. Ukichukua hii data ambao ni 48, hapa ni mwaka. Chukua 48 gawanya kwa 12. Maana yake ni mayai 4 kwa mwezi. Mayai 4 kwa mwezi. Yule jamaa akasema atakuwa anafungia, nikamwambia ukiwa unafungia jamani, bwana sioni moto au amuelewi nini? Sawa, naona kuna moto unaendelea. Sikiliza. Sasa kinachotokea nikamwambia, "Sasa mheshimiwa, si utakuwa unafungia? Kama utakuwa unafungia, maana yake ni nini? Hawa kuku inabidi uwalishe." Tukaenda kwenye mahesabu ya kitaalamu. Kuku anayefungiwa ndani kwa siku anakula gramu 125 mpaka 150. Inategemea na msimu. Kama ni msimu wa baridi anakula zaidi. Kama ni msimu wa joto anapunguza. Kwani wastani wa gramu 125 mpaka 150. Tukitafuta wastani hapa, maana kwa siku ni kama anakula gramu 140. Kama chakula kilo moja ni shilingi 1000, maana yake gramu moja ni shilingi 1. Kwa siku anakula shilingi 140. Asa angalia maajabu. Nikamwambia safi. Kwanza nikamuuliza mpaka hapo tuko sawa? Akasema ndio. Nikasema tumalize mahesabu. Kuku amekupa mayai 4 kwa mwezi. Kala shilingi 140 kwa siku. Mara siku 30 ni 4200. Amekupa mayai 4. Ukienda kwa Mchaga kwenye duka kwa Mangi kuuza, yai moja ni kati ya 400 mpaka 300. Kama unaenda kuuza. Kama ni sisi tunanunua labda ni 500. Tuchukue 400 mara 400. Amempa 1600. Kuku amempa 1600. Amekula 4200. Chukua 4200, toa 1600. 0062. Hii ni hasara ya 2600. Zidisha mara kuku wake 100 aliyokuwa anataka. Hasara ya 200,000 na 60,000 kwa mwezi. Unajua jamaa alichofanya? Akachana ile proposal yake. Akachana ile proposal. Nikamuuliza, "Kwa nini umechana?" Akasema, "Mungu wangu, hii ni biashara kichaa, siwezi kufanya." Nikamwambia, "Biashara sio kichaa, wewe ndio kichaa. Unatuletea theories ambazo ziko proved. Wenzako tuko kwenye mtaa." Nikamwambia, "Achana hiyo biashara." Sasa nini solution? Solution ni nini? Sasa maana yake kuacha na wewe kwenye mataa bure hapa. Sikiliza. Solution ni kwamba hawa kuku hawataki kulishwa. Hii gramu 140 ambao wanakula, ambao kwa sababu yeye alisema atafungia. Hawa kuku inabidi wakatambae, wakatafute chakula. Wakienda kutafuta chakula, kuna principle inasema hivi. Kama hawa kuku itatakiwa wafungiwe, hautapata faida kama tulivyoona. Ili ufuge kuku 100 uweze kuachieve, unahitaji ekari moja. Ekari utaigawa hivi. Robo watakula wiki, robo watakula wiki, robo watakula wiki, robo watakula wiki. Unahitaji ekari moja ufuge kuku 100. Nikamwambia unayo eka moja? Anashangaa tu. Hiyo ndio power ya mentor. Hiyo ndio power ya mentor. Mentor anakupa skills kwa sababu alishapitia. Kumbuka, niliwapa story kwamba katika kipindi kilichopita mimi nilianza na kuku 8, baada ya miezi 6 nikaanza kuku zaidi ya 500. Nilipokuja Arusha haikufanya kazi kwa sababu gani? Maeneo ni madogo, ikatakiwa nianze kujifunza kuku wa chotara. Hapo ndio breakthrough yangu ilipotokea. Hivyo simple like that. Wala hamna story nyingi.
Tafuta hao watu wanne, mwombe Mungu akutanisha nao watu wanne, utafanikiwa sana. Usipopata hao watu wanne, utazurura huku duniani mpaka utasema nimesahaulika huko. Huo ndio ukweli rafiki yangu. Mimi naona nifikie hapo, naona sasa mambo yamekuwa mengi. Material mengine mtayapata kwenye kwenye zile PDF. Maana mambo ni mengi lakini muda ni mchache. Oho, shafika 7:30 tena. Haya. Jambo lingine ambalo naweza nikakurahisishia. Sasa unaweza kuconnect kati ya bustani na kuku. Sijamaliza zile pointi zingine, naona muda umeshaisha. Kitu ambacho nataka ujiulize. Je, uko tayari kuingia kwenye hii project serious? Uko tayari kuingia kwenye hii project serious? Hiki ndio kipimo nataka ujipime. Hiki ndio kipimo nachotaka ujipime. Jiulize haya maswali matatu. Namba 1. Je, niko tayari kufanya hata kama sina hamasa? Yaani kwa lugha nyepesi, niko serious kwenye hii project? Hiyo namba 1. Namba 2. Je, niko tayari kujifunza hata nikiwa nimekosea? Swala pili. Niko tayari kujifunza hata nikiwa nimekosea? Unajua shida ambayo nimeona watu wengi mnafeli ni moja tu. Unajua kabisa uko nje ya track. Upo off track. Ndugu, hutobawi, hufiki unapotaka kufika. Hamko tayari kurekebisha. Swala kujiuliza, niko tayari kujifunza hata kama nimekosea? Namba 3, niko tayari kuona hii project ni kama chanzo kikuu cha kipato? Sasa hivi umeajiriwa, unafanya biashara zako zingine, lakini ione hii biashara kama biashara kubwa. Uko tayari? Ukijibu ndio kwa uaminifu, uko tayari kuanza safari. Kama jibu ni hapana, nenda kajipange. Unasindikiza watu wengine. Nenda kajipange. Sasa tuzungumzie kuhusiana na mambo ya bustani kwa sehemu. Kwa sababu lengo langu la hili somo nataka utengeneze big picture. Napoenda kufikiri kuhusu mradi wa kuku na bustani katika picha kubwa na ionaje. Tuzungumzie kwa haraka kuhusu bustani, then tuweze kumaliza somo letu. Hali halisi ya mboga sasa hivi inaeleweka. Ukweli ni kwamba mboga nyingi za sokoni zinapandwa na kemikali nyingi, tunafahamu. Zinaharibika haraka. Tuna mfano wa mama yetu mmoja ananuaga mboga kwetu, ana genge. Sasa tukaona ni mtu ambaye kuna wakati akikosa mboga anaumia sana. Sasa siku moja tukamuuliza, tukamwambia, hebu tuambie, kwani ni kitu gani ambacho unafaidika kwenye mboga yetu? Unajua ile tunafanya kupata ripoti. Akasema, nikichukua mboga yenu hata ikilala siku 2 mpaka siku 3 na uwezo wa kuuza. Nikichukua mboga ya sokoni ikilala, kesho ni maji, kesho ni uji. Maana yake nini? Inanuka dawa, lakini pia inaharibika kwa haraka. Sasa pointi ya msingi ni kwamba mboga za sokoni leo ni baratu, hazina ladha ya asili. Ukiwa unauza kwa wale watu ambao wananunua vitu vya bei gari, wananunua package ya shilingi 3,000, wananunua kuanzia mboga ya shilingi 2,000, ya shilingi 4,000, huwa hawanunui mboga, wananunua thamani ya ile mboga. Na ndio maana wananunua test. Ukijifunza jinsi ya kuzalisha mboga isiyotumia madawa, isiyotumia makemikali, una nafasi kubwa sana ya kuwini kwenye soko tunalo sasa hivi. Lakini pia wakati mwingine hazipatikani kabisa. Bei inapanda ghafla. Kuna msimu fulani inatokea kwenye mazingira hata sisi tuliopo, ukame. Kila mtu anahaha anapata wapi mboga. Hiyo ni biashara kubwa. Watu wanakula lakini hawana uhakika na kitu wanachokula. Hiyo ni changamoto nyingine. Sasa tatizo kubwa hata sio ile ambayo nimekuelezea. Tatizo kubwa la watu wengi sio bei. Tatizo kubwa ambalo tuna solve kama tutaamua kuwa serious kwenye issue ya bustani ni mambo matatu. Namba 1, afya. Tuna solve tatizo la kiafya. Ngoja nikwambie siri moja. Thamani ya daktari leo ambaye anatibu yale magonjwa ni kubwa sawa sawa na wewe kwako inaweza kazidi. Kwa wewe unawezalisha mboga ambayo inafanya watu wasipate matatizo. Kuna watu ambao tayari wanaelewa kwamba afya ina thamani kubwa kiasi hicho, wanataka hizo mboga. Lakini kitu kingine, tatizo la kwanza ni afya, mambo ya sumu. Tatizo la pili ni upatikanaji wa uhakika. Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Ukiweza kuanzisha project ambayo hakuna siku mtu atakosa mboga fresh, mboga smart, ukahakikisha wateja wako wanapata mboga serious, huo ni mgodi mwingine rafiki yangu. Yaani sijui nikwambie nini, sijui unielewe. Yaani kuna sana tamani mpaka sijui niingie kwenye hizo akili zenu muelewe ni kitu tunachoongea. Lakini naamini Mungu anawasaidia mnaelewa. Kitu kingine ambacho ni cha tatu, ubora wa chakula. Hicho ndio kilio kilichopo. Ubora wa chakula. Hicho ndio kilio kilichopo. Kwa kadri miaka inavyozidi kuenda, afya zinazidi kuwa mbovu, teknolojia inakuwa, teknolojia za makemikali zinakuwa, teknolojia za vitu vya fasta zinakuwa, kinatafutwa kitu cha thamani tena, sio kitu ambacho kimetokea tu overnight. Hiyo ndio nafasi ya kufanya. Sasa nataka jipe big picture ya miaka 3, miaka 5 ijayo. Angalia miaka 3, miaka 5 ijayo. Usiangalie uchochoro ambao unaanza kufanyia sasa hivi. Usiangalie vibanda viwili vitatu hapa. My friend, tukiwa tunaonesha yale mabanda unaangalia tunaonesha lamani, atuwaoneshi kwamba ule ndio mradi wa kufanya uwe tajiri. Sisi kwa mfano tumeangalia tukasema okay. Kama tumeweza kumudu kufanya hii formula hapa, tuna uwezo wa yani kusikiliza. Kama siku tukiamua kusema tunataka tusupply mboga Tanzania nzima, tunaweza. Simple and clear. Tunachofanya tuna set garden kila mkoa. Tuna set garden kila mtaa. Kwa sababu formula iliyofanya kazi ya Arusha inafanya kazi Dar. Formula iliyofanya kazi ya Arusha inafanya kazi Mbeya. Formula iliyofanya kazi Mbeya inafanya kazi kila eneo. Ukishapata formula, maisha ni rahisi. Unaweza kutengeneza formula ukasupply mboga kila maeneo. Umepata formula, una scale up. Tengeneza big picture ya 3 to 5 years to come. Miaka 3, miaka 5 ijayo, unataka kuonekana katika namna gani? Project ya kuku unataka itikise kiasi gani miaka 3, miaka 5 ijayo? Tengeneza picture. Somo langu la leo linasema big picture. Nimekuonesha mambo yote ni kwamba unaanzia uchocholoni, unaanzia kwenye mabeseni, unaanzia kwenye kona pale nyumbani kwako, lakini create a big picture. 3 to 5 years to come. Miaka 3, miaka 5 ijayo, tengeneza big picture. Uone kama utafika. Sikiliza. Miaka 3, miaka 5 ijayo, watu wataanza kukimbilia chakula salama. Wewe umeanza? Miaka 3, miaka 5 ijayo, bei za mboga zitapanda. Bei za mboga salama zitapanda. Wewe umeanza? Umeanza? Wenye uwezo wa kuzalisha chakula chao watakuwa na advantage kubwa mno. Hapo ndio mchezo unabadilika. Kutoka kwa kuna bustani unafanya kama hobby, unaanza kufanya kama silaha ya maisha. Hakuna silaha inayoshuti kama silaha ya afya. Yaani hakuna biashara yenye nafasi kubwa kama biashara ya afya. Usione biashara ya mboga na kuku kama biashara ya mboga. Ukiona hivyo, utakaofanikiwa. Ione kama biashara ambayo inakwenda kusolve tatizo la afya. Hapo utafanikiwa. Kwenye biashara ukiwa una nini? Tukiwa tunatafuta opportunities za biashara, kuna masoko 3 yamesemwa ndio masoko yanayotisha, na ukigusa kwenye hayo masoko 3 lazima uwe tajiri. Soko la kwanza ni la afya. Soko la pili ni la mahusiano. Soko la 3 ni la uchumi. Ukigusa haya maeneo 3, vitabu vyote ambavyo mnasoma huko mtaani vya motivational, vya mafanikio, vimesema hivi: ukipata opportunities ya maisha kwenye haya masoko 3, umeshakuwa tajiri. Umeshakuwa tajiri. Soko la kwanza ni afya, ndio soko la kwanza. Linaitwa afya. Sasa unapoingia kwenye hii project, usiingie kama kwenye project ya sijui nauza mboga, mimi ni muuza mboga, mimi sijui ni mfuga kuku. Leo nazungumzia big picture. Kuna watu mmeanza. Kuna wengine kabisa mmeingia hata kwenye program zile. Lakini unaona kabisa kuna saa nashindwa kuongea, nabidi niwaombe. Waheshimiwa, kuna saa ambako nasema Mungu wangu, kuna kama naongea watu wanaelewa kweli? Hebu ngoja kwanza nianze tu kuombea. Hebu sema kwenye comment, mimi naenda kuwa mtu wa tofauti. Naenda kuhakikisha hii picha siachwi. Kwa sababu sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hakuna kitu kibaya kwenye maisha. Kama kuna opportunity uliona 10 years back, halafu ukazembea, halafu miaka 10 ijayo unakuja kuona kuna lijitu linatengeneza pesa,
na wewe unaanza kusema sasa hivi na naweza nikaanza kujaribu. Hakuna kitu kibaya kama hicho kwenye maisha. Hakuna kitu kinauma kama kuna kitu uliwahi kukiona siku moja, ulikuwa na nafasi ya kukifanya, ukaacha kile kitu kikapita, alafu unakuja umekosa timing. Ayayay. Kwenye maisha kuna kitu kinaitwa hivi: watu wanaofanikiwa sio watu wenye nguvu. Watu wanaofanikiwa sio watu wenye uwezo mkubwa. Watu wanaofanikiwa sio watu wenye nafasi kubwa. Ni watu ambao wanafahamu kitu kinachoitwa time and timing. Hawa ndio watu wanafanikiwa. Kwa lugha nyepesi tunasema ni watu ambao wana kitu kinaitwa wamejua opportunities. Hii picha ambayo nawaonesha sasa hivi, kuna siku utakuja kulia. Naomba nikwambie ukweli, kuna siku utakuja kulia. Yaani kuna siku utakuja kutoa mchozi hivi kabisa, unasema ningeanza siku ile Ahazi anasema. Yaani siku ile ningeanza mimi, leo ningekuwa mtu wa tofauti. Yaani kuna siku kabisa hivi utatoa mchozi na ni mtu mzima. 10 years to come. Miaka 3 ijao, miaka 5 ijao. Leo kuna mtu sasa hivi ana pesa, ana mazingira, ana kila fursa na anafuatilia haya masomo. Uzembe, kupuuza ndio kunapelekea leo aendelee kwa pale. Baada ya muda haya majira wao yanaondoka. Timing inaondokaga. Inatoka season. Yakishaondoka haya majira, baadaye unaanza kuyalazimisha. Hiyo gharama ya kulipa. Ngoja niambieni kitu cha Mungu. Ukiona kuna kitu kinakuja, unaona nguvu ya kukifanya. Yaani unaona nguvu, hauoni uwezekano wa kukifanya, lakini unaona nguvu ya kukifanya. Unaona nguvu ya kufanya, ndio majira yako. Hata kama huoni opportunity, yaani huoni fursa sana, fanyaje? Naanzia wapi? Lakini unaona tu kuna nguvu ya kukifanya. Kuna nguvu ya kufanya. Huo ndio muda wako. Jambo la msingi la kufanya, mwambie Mungu niachilie mpenyo, na una force mpaka vitu vinatokea. Kwa sababu gani? Yale majira yakipita utakuja kujuta. Leo kwa mfano, kuna mtu ambaye anatamani ajue hiki, ajue hiki. Umri umeenda, hawezi kujua. Wakati ambao alikuwa na nafasi ya kujua, alichezea. Sasa usije kujuta tena siku moja. Mimi kuna opportunities ambazo nanaziona leo, nasema ningekuwa na miaka 20. Kuna formula ambayo nilikuja ku identify, nimeshakuwa mtu mzima kidogo. Miaka ya 20 unatakiwa ufanye nini? Miaka 30 ufanye nini? Miaka 40 ufanye nini? Miaka 50 ufanye nini? Nikasema ningejua hii formula na miaka 15 na miaka 18. Ayayayayay. Wenzetu wanafundishwa vitu wakati wao. Kila kitu kinafundishwa on time. Sisi wengine hatusome vitabu. Hatuna seminar, hatuna mentors, hatuna coach, hatuna watu wa kutusaidia. Tunagusa tu hovyo, tunapoteza muda, hatufanikiwi. Leo Mungu anakuambia ujumbe, unapuuza. My friend, mimi nimenawa mikono. Nimekuambia ukweli kwamba ukikosea majira, create a big picture of 3 years to come. 3 to 5 years to come. Miaka 5, miaka 10 ijayo, miaka 3 ijayo. Usiangalie mboga kwenye uchochoro, usiangalie kuku kwenye uchochoro. Angalia opportunity inayokuja kutokea. Kwa nikwambie kitu. Internet inakwenda kubadilisha kila kitu. AI inakwenda kubadilisha kila kitu. Watu wanakwenda kutengeneza vyakula vya kutengeneza maabara. Kitakacho kuja kutokea, vile vitu ambavyo ni natural vinakuja kwenda kuwa na vya gari, kwa sababu vitu fake vinaenda kuwa hivi. Miaka 3, miaka 5 ijayo. Kwa nini tunafanya live kama hivi? Kwa nini tunakuja tunaapia kabisa tunafanya live? Ni kwa sababu nyinyi wenyewe mmeshaanza kuwa muamini kama haya mambo tunayofanya yanawezekana. Wale watu mnaona kwenye mitandaoni mnasema wametengenezwa. Kitendo cha wewe kuwa na hiyo hofu kwamba hivi hao watu ni watu halisi au sio watu? Unajua manake nini? Manake ni kwamba dunia inageuka, inaenda kuvaa bukta. Mavitu fake yanaenda kuwa hivi. Umejiandaje? Shika eneo lako la kutengeneza kitu ambacho ni halisia. Kamata hapo, shikilia hilo eneo. Pambana, hakikisha unaelewa, usiwe fake. Unaelewa. Haya mambo nayofundisha ingekuwa ni fake, huu ni mwaka wangu wa 4 wa 5 niko mtandaoni, yangeeleweka. Sikiliza, dunia imevaa bukta. Dunia tunayoelekea miaka 3, miaka 5 ijayo inahitaji watu ambao ni real. Chakula kitatengenezwa fake. Wewe utakayetengeneza kitu ambacho ni exceptional, my friend. Rafiki yangu, mimi nifanye nini sasa? Sina kitu cha kukuambia
zaidi ya haya ambayo nakwambia. Somo langu la leo linasema big picture. Point ya msingi ni moja. Somo linasema, je, wewe unafaa kuwa mfugaji wa kibiashara? Big picture. Kama usipoona big picture ambayo nakwambia, tuachie hii kazi. Lakini kwa nini utuachie hii kazi wakati wewe unanisikiliza? Kwa nini Mungu amekuachia upate muda wa kusikiliza? No, tuungane. Naomba tuungane. Tuungane kwenye hii kazi. Tuungane kwenye hichi kitu, tukabadilishe taifa, tukabadilishe watu. Afya zinakwenda kuwa mgogoro miaka 3, miaka 5 ijayo. Yaani migogoro kabisa kabisa, ninachokuambia. Yaani nakuambia kabisa kitu ambacho sasa hivi watu wako hoi. Bado hakijakolea. Hakijakolea. Bado. Hasa niseme nini? Naomba niishie hapo kwa sababu mambo ni mengi ya kuongea. Lakini wacha niishie hapo. Naomba nikupe zoezi hili hapa. Point ya msingi ni hii hapa. Nitumie ujumbe kwenye WhatsApp. Serious kabisa. Nitumie ujumbe kwenye WhatsApp. Very serious. Nitumie ujumbe kwenye WhatsApp. Very serious. Kama uko serious, nitumie ujumbe kwenye WhatsApp. Nitumie ujumbe huu hapa. Unataka kuendelea kuishi kama mnunuzi au unataka kuwa sehemu ya wazalishaji? Nijibu kwenye WhatsApp. Ngoja niandike hili swali. Unataka kuendelea kuwa mnunuzi au kuwa sehemu ya wazalishaji? Nijibu kwenye WhatsApp 0761825808. Nijibu. Sasa utakacho nijibu, nitakupa mkakati. Strategy. Nijibu kwenye WhatsApp. Unataka kuendelea kuwa mnunuzi au unataka kuwa sehemu ya wazalishaji? Kwenye 0761825808. Nijibu hapo. Haya, kama umeelewa somo la leo na unaniambia kabisa kwamba mwalimu, mimi nakwenda kuwa mtu tofauti, naomba nione comment yako hapa, alafu nitazipitia kwa haraka. Okay, kumalizia, of course tulikuwa tumesha share mambo kadhaa. Kuna vitu natamani niongee hapa kwa sijaongea na muda umeisha. I say. Hata nichague kitu gani niwaongeleshe hapo. Naona muda wenyewe umeshaisha. Na muda umeisha. Haya, anyway. Okay, jiulize maswali, jitathmini. Je, unategemea soko kwa 100% ya chakula chako? Hilo swali la kwanza. Je, unategemea soko kwa 100% ya chakula chako? Swali la pili. Je, una uhakika wa ubora wa chakula unachokula? Una uhakika wa ubora wa chakula unachokula? Swali la tatu, jitathmini, maswali kujitathmini. Je, unatumia pesa kila siku kununua vitu ambavyo ungeweza kuzalisha? Unatumia pesa kununua vitu ambavyo ungeweza kuzalisha? Kama jibu ni ndio, huo sio mjadala. Jipange, chukua hatua. Dunia ya kesho itashikiliwa na wazalishaji, haitashikiliwa na wanunuzi. Ngoja nikupe siri moja. Ukweli ni huu, watu watakaoanza mapema watapata faida 3. Ya kwanza, watafaidi zaidi. Ya pili, watakuwa mbele ya wengine. Ya tatu, watakuwa na control ya maisha yao. Hiyo ndio point ya msingi. Kama utaanza mapema leo, unaenda kuwa unafaidi zaidi, utakuwa mbele ya wengine, utakuwa na control ya maisha yako. Umeona, kuku ni mgodi, bustani ni mgodi wa afya na uhakika. Lakini kwa pamoja kabisa inatengeneza kitu kinaitwa mfumo wa maisha. Hakuna kitu rahisi cha kutengeneza pesa kama ukifanya project ambayo ni mtindo wa maisha ya watu, ni lifestyle ya watu. Yaani kwamba watu wasipofanya kile kitu kwao wanajisikia vibaya sana. Hiyo ni biashara kubwa sana. Hiyo ni biashara kubwa mno. Sasa mimi nafikiri umeenjoy. Jambo la msingi ambalo nataka nikukumbushe ni kwamba tulikuwa tuna hizi PDF. Kwa mfano kama hapa tayari tuna moduli, tumeshasoma masomo 6. Jana tumesoma masomo 3, leo tunasoma masomo 3. Tayari tumeshapata vitabu viwili. Sasa tulisema kuna PDF ambayo ziko 5. Ebook ziko 5. Haya masomo kama unataka kuyatunza, uende kuyafuatilia. Gharama ya nani moja ni shilingi 12,000.
zikiwa 5 ni shilingi 60,000. Tukatoa ofa ambayo ilikuwa inaisha saa 3 usiku huu. Sasa nitaongeza muda mpaka saa 6 kwa wale watu ambao mnatamani kulipia. Baada ya kulipia 60,000 unalipia shilingi 42,000. Unalipia shilingi 42,000. Asa namba ya malipo ni hii hapa. Unataka haya masomo uyaweke katika kumbukumbu. Of course nimekuja kugundua kwamba haya masomo ni muhimu sana. Yaani ni masomo muhimu kuliko unaofikiri, kwa sababu unatakiwa uendelee kuyafuatilia. Kwa sababu kama hapa kuna sehemu kama 4 sijafundisha. Haya. Lipia hiyo shilingi yako 42,000 badala ya shilingi 60,000, uokoe shilingi 18,000 kwenye 0766 387914. Tutakupa hizi PDF, ebook zitakuwa 5, maana kila siku kuna masomo matatu. Mara siku 5 maana ni masomo 15. Lakini pia tutakupatia audio za haya masomo ambayo tunafundisha pamoja na videos ili unasikiliza ukiwa kwenye gari, ukiwa nyumbani kwako na vitu vya namna hiyo. Lakini otherwise naamini kabisa umeenjoy, umejifunza. Wacha nipitie mlichokiandika hapa. Alafu baada hapo niwaache. Wacha nipitie mlichokiandika, baada hapo niwaache. Haya. Tuanzie wapi? Maana message ni nyingi kweli kweli. Ui. Haya, tuanzie hapa. Oho, shakoroga mafaili hapa. Haya. Oho, wanapita wanasema big picture indeed, safi sana. Anasema you have skills enough bro. Okay, nashukuru. Okay, nafikiri nawaambia kitu ambacho nakiishi. Kwa hiyo siwaambii mambo ya story, kwa sababu story kila mtu anaweza akazipiga. Hapo kwenye afya umenigusa. Yaani rafiki yangu ndio pokushikilia. Shikilia hapo hapo. Hapo kwenye afya ndio pokushikilia. Big picture, safi sana. Bwana niwezeshe, Mungu yuko tayari kukuwezesha. Mungu anachotaka ni positioning. Yaani Mungu ana shida na wewe. Ndio maana amekupa afya, amekupa uwezo na amekusaidia uje unisikilize. Kwa hiyo Mungu hana shida. Mimi naenda kuwa mtu wa tofauti, safi sana, term blessing. Safi sana. Haya, huyu anasema naenda kuwa mtu wa tofauti, safi sana. Haya, kweli mwalimu tuombee. Yes, nawaombea. Nitafanyaje sasa? Kwa sababu nisipowaombea kazi yangu haiwezi kwenda. Lazima niwaombee. Sasa watakaochukua hatua ndio watakao basi. Kutokana na somo hili naenda kuwa tofauti, safi sana. Kamugisha. Haya, yeye anasema mimi naenda kuwa greatest image and save millions of lives through vegetables. Safi sana Francis, safi sana. Haya ndio mambo yenyewe ya kusema. Haya, huyu anaitwa Sairi anasema sitaki kuwa mtu wa majuto. Asante mwalimu kutufungua macho. Safi. Sasa ili usiwe mtu wa majuto, chukua hatua. Usiwe mtu wa majuto, chukua hatua. Chukua hatua. Kama unataka mentor ndio tayari umeshampata. Sasa we zuba ya kukuta. Asante kwa kutupa somo zuri jioni ya leo. Mungu akupe baraka za kutosha. Amen. Nazipokea zote. Asante mwalimu, leo yametuingia. Yamewaingia. Safi. Safi sana. Mwalimu, mimi naenda kuwa mtu wa tofauti. Safi sana. Mimi naenda kuwa mtu wa tofauti kabisa. Safi sana. Naenda kuwa mtu wa tofauti. Safi sana. Nipo serious. Safi, chukua hatua. Haya. Swala la pili la kujitafakari, naomba urudie. Swala la pili la kujitafakari. Safi. Linasema hivi, je, una uhakika wa ubora wa chakula? Una uhakika wa ubora wa chakula? Hilo ndio swala la pili. Una uhakika wa ubora wa chakula? Swala la pili la kujitafakari. Haya, mimi nafikiri nifikie hapo kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba kazi iliyobakia nayo ni kuchukua hatua. Niwakumbushe tu kwamba ofa itaisha kabla ya saa 6. Tumeongeza masaa kadhaa hapo. Lipia hiyo 42 0766 387914. Maana yake baada ya hapo sasa utalipia pesa ambayo utakuwa umeshindwa kuokoa hiyo 18,000. Lakini jambo la msingi, hakikisha umenitumia WhatsApp niweze kujua mikakati yako na tuone jinsi ya kufanya. Rafiki zangu, tuko moduli ya pili, tutaelekea moduli ya 3, ya 4 kisha ya 5, na kila siku kila moduli na masomo matatu. Kwa hiyo nazungumzia safari ya masomo 15 ya kuhakikisha tunajifunza jinsi ya kuwa matajiri kupitia mradi wa kuku na bustani, safari inayoanzia nyumbani. Kwa hiyo jambo la msingi ni wewe kuamua kuwa serious. Endelea kufuatilia, jipe muda, weka commitment. Ratiba tumezitoa kulingana na ratiba ambazo tunashare kwenye Instagram. Hakikisha kila wakati tunakuwa Instagram, kwa sababu kama kuna changes yoyote tunafanya Instagram. Kwa mfano kama leo kwenye kipindi cha pili tulibadilisha kupenda kwenye saa 9:30 na tulishare kwenye mtandao. Sasa kama ulikuwa hujui ukaweka ratiba saa 9 kamili, maana ukapata changamoto na sasa unakosa kile kipindi ambacho unataka kukipata.
waendelee kuwa connected kwenye mtandao, lakini wale ambao mnakuwa mmeshare na sisi jumbe zenu WhatsApp, mara nyingi tuna update kwenye WhatsApp. Sasa ni wewe tu hakikisha una save namba yetu 0761 825 lakini otherwise mwalike na mwenzako. Ndio kwanza tumeshamaliza masomo 6. Kesho tutaendelea masomo mengine tena. Kama unahitaji ya masomo tumeshatoa utaratibu wa jinsi ya kuyapata. Mimi niwatakia heri. Alika mtu mwingine, usije mwenyewe kila siku. Umeona hiyo big picture? Utakuwa sehemu ya big picture. Enjoy. Bye bye.